chako tunakunajulisa sisi wenyewe kwa si wenyewe. Hivi ni kweli mara nikienda huko swali ni ile ile. Hivi ni kweli unatutoka kigafla Dr. Pombe Magufuli? Hivi ni kweli? Ni kweli? Wamama wanalia, wamama wajane wanatoka machozi, wanajiuliza hivi ni kweli? Maswali ni mengi, majibu hakuna. Huzuni ni nyingi, machozi kila kona. Twaona kama ndoto, alfajiri ya kawia kucha. Twaona kama ndoto, alfajiri ya kawia kucha. Kila mtu anafikiri kama ndoto. Uko wapi baba? Sema nikusikie. Rudi mapema dadi, usikawie. Uko wapi baba? Nikusikie. Rudi mapema dadi, usikawie. Kikwete namulizia, naye hana majibu. Majaliwa anakulilia, machozi yanamusibu. Kikwete analia, naye hana majibu. Majaliwa anamulizia, naye machozi yanamusibu. Uko wapi baba? Nikusikie. Rudi mapema dadi, usikawie. Neno moja ulisema tushikamane. Neno moja ulisema na tupendane. Neno moja ulisema na tushikamane. Neno moja ulisema na tupendane. Tumweke Mungu mbele, awe kila kitu. Tumweke Mungu mbele, awe kila kitu. Asante sana baba Magufuli. Asante sana kuwa kiongozi bora. Asante sana baba Magufuli. Asante sana. Baba, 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 tutakukumbuka daima, baba, baba, baba.
Tanzania, ekulila kwa Zambia, kutila wanafrika waneshe. Ukasema tumtangulize Mungu, kauli moja tu, tumwangalie Mungu. Hakika Baba tutakukumbuka. Nenda salama makufuri, lala salama makufuri, pumzika salama. Angalia kwenye unatoa Tanzania, awamu ya tano yalikuwa kama miujiza. Uliwapa imani wa vijana, uliwapa kusa kwa mama wajane machozi. Wangali na kuitaji kiongozi Magufuli, na bado hawajamini. Wanajiuliza maswali, hawajui waamini kipi. Wanasikia kama ndoto. Oh, hey, hey. Viongozi wote wanabaki na shanga, Watanzania wote wanakata kifo chako. Sana yo te.